tumpigeni makofi kutoka Mount Elgon. Tuko hapa na dada yetu JB. Mwonga JB dini? Yeah. Nitafuta kiti lakini yenye mlimzamisha lakini nitampanga hapo mbele. Ndio. Mpanga hapo mbele. Aya niko pale na Masudi pia ni kijana wa area hii. Niko na Jemotei pia ni kijana wa area hii. Niko na Mogosu hapo. Niko na deputy governor wetu jameni. Pastor huyo. Na niko na deputy governor wetu wa kutoka Tanzania. Ngeni makofi. Aya madividi. Aya. Mount Elgon hoye! Mount Elgon hoye! Ebu peperusha nione kama mmefika kwa wingi. Asanti sana. Wakati ule mwingine tulikuja hapa, wakati huo rais wetu alikuwa akiwa deputy president na akifanya campaign. Sinamna hiyo? Lakini leo amerudi kama nani? Amerudi kama nani? Aya, sisi tuko na yeye bega kwa bega, tunataka tushikane, na yeye amesema kwamba mambo ya kukaa kwa ofisi Nairobi atapunguza. Siku tatu peke yake kule Nairobi, alafu aende nje. Lakini wiki hii, siku tano nzima, serikali yake imekuja mkoa wa Magharibi, anafanya kazi kutoka hapa. Sio ni mambo mazuri, twanga makofi bwana. Yeye ataendesha mambo ya kiserikali ya kitaifa akiwa hapa. Na nyinyi watu wa Mount Elgon mulisimama imara, mulipiga kura ile ya bumper to bumper. Eh? Bumper to bumper. Hakuna ile ilienda nje si namna hiyo? Tunawashukuru sana kwa kusimama imara na mimi na imani tukishirikiana hivyo tutaenda mbele. Na mimi nazidi kusema tukiwa hapa, mutusaidie kwa kitu kimoja. Muwe number one kwa kuchunga mazingara yetu. Climate change, yeye ndio champion wa Afrika. Na sisi tunataka mutusaidie kabisa ili misitu yetu iwe sawa. Asanteni sana, sasa mipase sauti papa kwa papa wa Roma. Asante. Wabinduru ya speaker wetu ya mimi. Ndugu wa kapsa kwanya mjambo. Echa magei. Wamune. Mulembe. Tuko hapa na rais wetu. Wakati tulikuwa tuna campaign tulisimama hapa mara pili. Tukakuwa pale Kaptama. Kule Cheptais. Na Bungoma mzima. Na ndugu zangu, for the first time Bungoma tulipiga kura moja. Mulima na kule chini tuliangusha kura kwa kikapo moja. Na alikuwa ni ya nani? William Samoei Ruto. Si yeye ndiye rais yetu sasa? Na yeye amekuwa kama ule mtu mzuri wa Biblia. Yesu aliponya watu kumi, ni mmoja tu alirudi kusema nini? Asante. Na amerudi kusema asante. Amerudi kuleta maendeleo. Muchi changa kimilili kwa biashara. Sasa mesikia hii barabara kuteremuka mpaka kwa soko, itamalizika. Lami kiweka, kutoka hapa kwenda kimilini dakika tano. Kwenda chuele ni dakika 20.